tumetoka hapa kuelekea Kongo kienda huko kuwakilisha nchi yetu. Ndio kwa sababu tumepatia bendera ya Kenya, bendera ambaye itarudisha wakati kazi ikiisha. Thank you.
perceive him and people. Alafu kitu nyingine ile kitu mebalika sasa hivi, the four localities ya FRDC wamesongesha mbele. Inamaanisha alafu pale nchini wako na barriers. Barrier kwao yaweze kuangalia mambo ya security ya pande. So pande ya kushoto wako na defense headquarters yao kando, alafu hapo mbele utakutana na askari yao kwa mingi. Tukitoka pale baada kupita hapo tutavuka twende mpaka Kanyamahoro. Pale tutapanda hiyo mlima, tukipanda ile mlima tunaweza kujua ile maeneo M23 walikuwa kabla hii process iendelee. Mm-hmm. Asante sana. Ningependa by the overlooking the other side of FRDC. So in between was the buffer zone. So after that they retreated on 23rd of December, and the other place that is not visible from here is the Transantenne, which because of the mist is able to hit the ground. That's where my headquarter is. On the other side, there are some positions that they had. There is Limanyundo, which is not visible from here. We'll have a chance of looking at it, and also we'll also pay a visit to that location. And then the headquarters of there is at the territory. So basically. I'm not well dressed for this. I'm part of the team. I'm not a journalist like you guys. Moi j'accepterai les coulons bourreaux qui ont ça, tu dis? Moi j'accepterai les coulons bourreaux qui ont fait ça.